Yeah.
Kita
siuhi waduh kawong rondo mahal mama hana hani menahan tadi dewa ini panida karebu panida karebu yang bisa kasihan nuenanya tani menasih ada kari nuenanya dia sisi rabu kamulo de cimbo wakamani wakamaria dan nuenanyu nam zazahanyu mama kamaria das dia sisi rabu panida karebu. Oi, manjuma chega, manjuma chega. E as vezes ligo, não deixa eu estar mania. Eu não ando nenhuma, nem é parte a demi. Não ando a tu coisa isso nem não se pia. E as vezes ligo, eu nem. Wakau jauh jauh dari, nahu busiria, putih misidor yang heri, kuda jauh makasih yang heri. Dia sini sini dari nuan nyuho, woi mana sana tahashim. Ewa, woi kita sahanyu, mama mau taufiki. Dia sini sini, mama mau taufiki, wabana nggak jauh. Wakau jauh tamania, woi makamaria, dari nuan nahu. Dia sini sini. Mama, tu dada hanyu mana? Mama adi jadi dada. Amin.
kasuli kajamura nsingi ya zizi sana akauja kulele jimbo ya mtana nieni na kushiri ya nidola jema ya mjomba anu kamjo wasili vizi mjome yewa wanduwa nani ubo woi asmaani magiso na manisho ta magiso manasmaani bibi harusi rimidao tiale yavo kwa hima nasmaani weburu wa hima na manasha teburu wa hima vengero wakauja kulele jimbo ya utamani Thank you.
Abuja, Yahule, Frazi, Yabusa, Faume, Namana, Wadiyawa, Sa Ero, Mata, Mane, Juma, Yamu, Mana, Hanifa, Ena, Wole, Achole, Gatu, Especial, Kamusa, Wahari. Sama pesa, esa manzo, wa mihina we, uye na wa hone, wana baka ni ma.
Terima kasih.
Thank you.
Yeah.
se babe na jingo mwana wa dibara kama na hangu yewa oi ndaza hapo mwana ndaza mazali manchie kwa ya kamaria kuto baba leo onge na shuliba na bwana au baba ni ngoroba sirika hiyo akaulisha na za tezeriche ili ya toto angalia za tune za hali hapo geto ya bando ya kauta yewa kambio kiko bainu ili ya mume na mbumse ndaza musa basi rimono hajibu wa bando nanda ina kamaria ni wana nyotipia na manaria madasi na mana fatima madasi kati bando Najibu leo aduma ni mwanamja na mimi adungwa kwa wazazi na nondoshe wa waona hao ani ndo wanuashe wada didaraka yale kumjiniza weni yale yale kumjiniza mihuni adungwa ni mrumshe waza inu nyini ani manarabu atuo yao kucho huja ya jione soka kweli ngebanu yende mzazi yako jione uloze afyo na kususu Nada, nada.
kiri untuk bunda manio Fatima Das. Woi sabra tadi ai dia chimi pulo ya chimi bunda manio bunda manio ada di mana si jauh dewa hari bunda manio wajah mencari sabra tadi ai bunda manio wajah mencari. Woi lama waktu malu nih lagi malam lagi uang ini jago dia doang bunda manio bunda manio Das. Reaksi
Thank you.
ndi fami ya baharma wa makani kwatenewa kimama dadi kimama dadi ndo wana ulotipia pekesi ndo makamari ya basi ndo ushangilia ya baharma ya hono masumi ndo ushangiliwa kimama dadi ndo wana na mefami magani lihuliana riazivi majana maranja u Mama Ibrahim, thank me. Mama Elisa, you've got a woman, yes, she. Yeah, wow.
Wanita mzee baba. Ndio ndio. Ni mko kwa baba. Ndio. Wanita mzee baba na Rusuma Sumani ya sisi. Hata yapo amchaza aliashika hata yapo. Azikeleza wema ikambwa vipi. Hapo mara